Mara ya mwisho kuonekana kwa Maribel Kaplong ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Konsolata Meru ilikuwa tarehe 6 Septemba mwaka huu, kabla ya mwili wake kupatikana umetupwa msituni Gitoro baada ya kuuawa. Kulingana na mashahidi, Maribel ambaye alikuwa amevaa sare ya shule alikuwa njiani na wanafunzi wenzake watatu kutoka shuleni akielekea nyumbani. Inadaiwa msichana huyo aliitwa na mtu asiyejulikana, huku wenzake wakiendelea na safari kurudi nyumbani isijulikane kutoweka kwake. Tukio la kutoweka kwa msichana huyo liliripotiwa kwa polisi walioanzisha msako, huku jumbe za kutangaza tukio hilo zikisambazwa mitandaoni. Katika taarifa yake kupitia mtandao wa Twitter, Jaji Mkuu David Maraga amelaani kitendo hicho, akisema idara ya upelelezi inapaswa kufanya juu chini kuwakamata wahusika. Kulingana na taarifa kutoka kwa mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti, tayari polisi wamemkamata mshukiwa mmoja wa tukio hilo, huku OCPD wa Imenti Kusini David Mwange akiahidi kuwa uchunguzi utaendelea. We have already arrested 2 people who are in custody. One of them has been taken before court, has taken plea, and another one is under interrogation. Kwa sasa mwili wa msichana huyo unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha shule ya mafunzo na rufaa ya Meru. Doreen Majala, NTV.